Saseni. As mnajua, this is nimejua. Tunajua leo. Today we are doing it differently. Leo tunataka kujua zaidi. Leo tuko kwa street. Hata vile unaona tukai kwenda kwa street. Yeah, leo tumefanya survey, tumetembea streets. So, yeah, we just want to let you know vitu tumefind out, our views, our opinions. Trying something new. Na by the way, mkiwa ananyi hapo kwa comment section, mtuambie vinyi mnafeel, kenye tujasema tuseme. And mtuambie by the way vile mnafeel about issue, what do you want us to improve on, what do you want us to reduce on. If you're talking about sex so much, inawafanya mkua uncomfortable, munafaa mtuambie. Lakini watu wanaweza kuwa uncomfortable juu ya sex. Ah, lakini see that. Especially watu wa Nairobi. Anyways, let's get into it. Let's dive into it. Into the business. Yeah. So today's topic, vile umetembea kwa streets, what nini me come up sana kwa hizo maswali zako? Nini umeona wase wanafanya sana? Mimi places nyingine nimekuwa nimeshoot, naona wase sana kuna watu wananyonga. Na watu wananyonga huko nje. Of which si vibaya. Wewe unanyonga kwanza? Okay, nishainyonga. Nishai, lakini si nyongangi. But I have ever. So, naweza sema si mbaya na si mzuri. Kwangu, wako ni mzuri ama ni mbaya? Unajua ni kwangu. Kwangu kitu kwa zita. Mimi sitasema ati si nyongangi. Mimi unyonga, but si sana. Kidogo tu. Like unajua kuna time kwenye like bea kwa mbali, siezi like amekaa almost 1 month. Na unataka kucheat. Na sitaki kucheat na sina. So, naenda tu pale nini ile mtandao naangalia kitu inanifurahisha. Na juu sitaki kucheat. I do this because I'm faithful. Sasa uko na sex toys? Tuanze hapo. Ama what do you use? Eh, niko nayo. Uko nazo? Eh, niko na mbili. Si mbaya by the way. Si mbaya by the way. Mimi for me, instead of having a different dick every day, because I can't get my man, I prefer just to do with the dildos. Yeah. The vibrators. Kwa sababu one, sitapata any disease. Yeah. Like they are safe because they are mine and they are clean. Na zinanifanya tu vile nataka. Nafika tu hapo pali nilikuwa nataka kufika. Lakini nikuulize Sonia, haoni kama kuna shida siku yenyewe? Like you'll get more into this dildos. I love your man, unaona kuna mahali hakusatisfy. Kuna unajua nasikia hizi okay, kuna rate. Unafinya inapanda steam. Mimi na feel awoni kuna time itafika like unataka hiyo maana kufikisha mali hii dildo inakufikisha na feel sasa inabidi after mekulana unaenda kwa bathroom by the way that's something that actually can happen kwa sababu you see hii unatumia nguvu yani ni kama robot hii shit haichoki ukitaka iende mbio inaenda mbio ukitaka iende polepole inaenda polepole so what you can do and you usikuwa addicted to the toys ni as in una minimize, don't make it a habit, as in utumie tu when it's only very necessary, like ile uko pabaya kabisa na ni necessary kuibeba kwa bag. Si hapana, sitembei nayo kwa bag, si kwa bedroom tu, kwa ya room yangu. Kwa sababu hawezi enda mahali uka feel like umeenda sema umeenda party and stuff na hauna achali yako and you don't want to get a different dick. Haoni any advisable kubeba dildo yako uende kwa washroom? No, of course mimi nikienda party, of course nikienda party na sijaenda na bi wangu, na hata kama nimeenda na bi wangu, nikienda party mimi nimeenda kujibamba. Kukulana is out of question. Hakuna kukulana because I always go with someone, like a friend. Siwezienda party peke yangu. I want to go with someone I trust. Because nitakangi, you know kwa party ndio shit goes west and east. Huko ndo napatanga ulikulana na mse, huko unajua hizo one night stand. By the way, she have one night stand? Yeah, me she have one night stand. How did it happen? Well, ilikuanga party fulani hapo. Like, nilikuwa nimeenda na bestie yangu na chali yake. So unaona, wakaanza kukulana. Ulikuwa na third wheel. Yeah, sasa na nilikuwa na boeka. Aki, yani mi asitawai tena. Alafu hiyo party, si dreams. Sasa ni ile like nimeboeka, napatana na boy fulani hapo, tukaanza kubonga and I was so drunk. Alafu my friend alikuwa ameenda na chali yake. Well, so ni
Mm. The rest is history. Tuachie tu hapo. Hai. Anyways, naweza sema one night stand. Si mbaya na si mzuri sababu so hiyo hali ya kunini. By the way, hata before tuambie kama ni mzuri ama ni mbaya, did you use protection ama ulimpea tu ro because uko na jelewa? Ulikuwa intoxicated vibaya sana. Hata nikwambie sorry. Unaona hata dema akiwa mlevi aje akitolewa nguo. Kuna upenye mnakuanga sasa. Ziamka. You are sixth sense yuko ambia, "Uwe ukimwi mimba." Na by the way, unaona kama ni healthy dem kubeba CD kwa bag? Hey, I think kama like if you are in a relationship, like if you are dating, I don't see the need of you walking around with a CD. Because for one, you guys have been tested with your man, and na ni yeye tu mnafaa mkulane. But kama how yuko in a committed relationship, and maybe hiyo siku umeenda because uko manja and you want to be eaten, so it's very advisable ubebe CD. Kwa sababu, so unaendanga boy anakutana on vibaya sana alafu anaanza kusema hana CD. So kwa uko nayo unaona inakuokolea. Na hawani kuna ile like msi hata akiingia kwa bag yako. For example uende kufungua bag. Najua it's alafu judgmental. People are judgmental but it's not supposed to be like that because sexy boy peke yake you enjoy. Yama ni boy peke yake. So na enjoy sex. I think hata wasichana who enjoy sex more than guys. So people are not supposed to be judged at kwa sababu unatembea na CD, it means you love sex. Sex is natural and it's sweet. And to protect yourself, it means you have brains. Yeah, sure. Yeah. Sure. Lakini kuna hii notion ya dem akipeana sana, she's the one who loses. Lakini boy anakuwa ati oh ati yeye ni bazu. I know ni nafaa kwa hivyo shwari. Hapana, hiyo ni double standard. I think kukua hivyo kwa sababu as in wanasema what a man can do, a woman can do better. So wewe kama unapeana, pia mimi usini judge nikipeana. Bora unapeana responsibly. Usipeane, bora kama unakuliwa, unakuliwa na CD, unajiprotect. Mimi sioni shida ya watu kukuliwa. Hii kitu iko angi sabuni, haiishi. Haiishi bali. Na ina nini? Haina stamp. Hakuna mtu atakuja ajui ulikuliwa jana. Hakuna stamp inabaki. My friend. Peana. Lakini haki usiseme wapeane hivyo sana sababu bado kuna magonjwa soni. Si ndio naambia, bora unajiprotect. Tumia CD. Peana. Lakini nikaa ni boyfriend yako, mpatie bila nimpatie adumu. Mpatie ni afi nyinyi wawili peke yake. Lakini kaa na kucheat. Lakini utajua aje na kucheat, hawezi jua. Imagine unaweza jua. Utajua aje. Like, mi mtu akianza kunicheat, you just know things change. Unajua kuna watu wanajua kucheza safe. Vijana, acha nikwambie kama kuna watu wanajua kucheza safe ni madem. Madem tunaweza kucheat na watu watatu na utajua. Juu nikikuja na kuambia babe, I love you. Lakini vijana, the moment akikuchit, boyfriend yangu akuja kukule Amora, akikuja kwa nyumba hata, yani, hata akipretend ati hi babe, like, utajua tu. Ameshashiba. Mood change. As in ako tu, vijana wajui kuficha. Alafu, kasoro ya vijana, na this is where you guys get caught. Unaenda una cheat. Huyo demu umecheat na yeye since amekutext, amekutumia picha ya boobs ama amekusexchat. Unaamua atiweke hizo text ka archives for memory. Sijua anafanyanga hivyo mbona. Juu mimi nikicheat. The moment natoka tu kwa hiyo nyumba huyo mse nimecheat na yeye na ability hapo hawezi find evidence. Na nikuulize, oi, ushaipitia simu ya chali yako? No. Na ni advisable kupitia simu ya msi juu mnapendana. I don't think. Ati anajua password yako, unajua password. Si poa. Oh, nafikiri it's really si poa. Mimi naona sababu mnapendana, you guys love each other. Kwanza hata unafaa kuweka fingerprint yako kwa simu yake. The second fingerprint. Na yeye anajua password yako kwa sababu that's insecurity. You know in a relationship you're supposed to have trust. If trust is not there, then you have no business dating. So mbona nianze kuweka security kodi yake, mbona nijue hata password yake? It's a cell phone, it's called self. Nikaa ni kitu, it's ni password peke yako juu. Amora, what you are looking for, utapata, trust me. Na utapata na roho. Now you know this is what we don't understand. Before I dated you, before I met you and we started dating, I had a life, si ndio? Sure. Nilikuwa na madem kaa kina Amora, nilikuwa na wachatisha na waita babe, nilikuwa na ma friends wengine kaa kina Dylan. We were chatting, we were calling each other babe ama sweetheart, si ndio? Yeah, so endearment terms doesn't mean we were fucking or anything, but maybe mimi nishazoea kuita watu hivyo, si ndio?
I'm not fucking with them. I'm just calling them sweet names like uh-huh. Sasa sweetie, mambo. Na unadhani kuna majina zenye hufai kutumia kwa wasio wengine ukidate?